Widows in Kajiado County have launched a 100 trees per homestead campaign to boost forest cover and aid in forest conservation. The widows from Osiligi Widows Kajiado South Network Tree Nursery say each member has planted a variety of trees in their homestead as a way of motivating other members of the community to take up tree planting. Katika kikundi cha Osiligi Widows, mimi ni vice secretary. Hapa tuko saa hii, tuko kwa mradi wetu wa miti. Ambapo, tunaendelea na kuotesha miti. Tumepanda miti hapa wa mama wengi, kila mama amepanda miti 100 kwake. Ile ya kwanza tulichukua kila mama akapewa miti 100 akaoteshe kwake ili tuwe mfano. Kwa sababu huwezi kuambia watu waoteshe miti na wewe hujaotesha. Ya mwaka wakati huu wa corona niliona ni vizuri tuwe na kikundi kinaitwa Isnet Orovio Windows Group. Na tunafurahia kwa sababu tulipoungana tukaendelea ndio tulikuja tukaungana na hii mfumo wa Osiligi Windows Kajiado South Network. Na tukaendelea ni mimi treasurer wa hii umbrella yetu yote. Tuliletewa mbegu na mke wa makamu wa rais. Wala mama ana bwana kwanza akoshimi sana inafanywa kama ni mtu afai. The widows say they have planted a variety of trees in their homesteads, including indigenous and fruit trees. The widows, who are supported by WWF, are engaging in conservation while removing the stigma associated with being widowed. Women often face discrimination and neglect when they lose their husbands, and many end up in despair. This is what led to widows in Kajiado to come together to form groups and to generate income by setting up a tree nursery in Oloitoktok Forest. Aina gani? Hii miti tuko na aina nyingi. Ni aina nyingi vile unaona pale. Tuko na miti ya kuotesha ili inarefuka sana iweze kufuta mfua. Na kuna ingine kama matunda. Ukiotesha kwako unapata matunda. Kwa hivyo tunamwaka kila aina ya miti na tunafurahia kwa sababu hata wakati ile nyingine ilikuwa hii ni ya pili. Tuko na soko na tunaendelea kutafuta nyingine hiyo, bado tunaendelea kumwaga begu. Bado tunatafuta soko na kuna ile tuko naye. Pia saa hii tuko phase 2. Phase 1 tuliweza kupata begu, tukaotesha na tukatengeneza miti yetu ikafika mpaka pahali pa kuuza. Tuliuza hiyo miti na tukapata faida ambapo tuliweza kurudia phase 2 kulingana na utaratibu wa hapa forest. Kwa sasa tumefunguka macho. Hii mradi haziachili. Tunafikiria tena miradi mingine kama ya matunda nyuma, na tuko sawa na tunaendelea vizuri. Watoto wetu wanasoma, wamalize mashule, watushike mkono. Na tukiwa pamoja na lengo letu lingine ni ya kuona ni sisi ni wajane na maisha lazima iendelee. Na tulipoachwa tukasema tuko na wajane wadogo, tukae pamoja tuwale na tuwafundishe kutafuta, kwa sababu sasa sisi ni ndio baba na mama wa mboma. Na maisha ni vile iko Kenya, tunafanya kila jambo ili tuone watoto wetu wamesoma. Mimi niko na watoto isipokuwa wako kazini ni watatu na wote wako na degree. Mmoja ni mwalimu, lakini hao wengine wawili bado hawana kazi. Na tunaomba tu Mungu atusaidie watoto wetu wapate kazi, ni kwa sababu ndio wanaweza kutusaidia kama sisi wajane. Tunawasomesha tu kwa shida. Unajua hata dukani huwezi kukuta duka inausiwa mjane kitu bei rahisi. Tunanunua kama vile sukari mtajiri ananunua, nasi tunanunua hivyo. Na tukifungulia tu shule, sisi tunapeana shule 3 kitabu. Tunapeana shule ya Sineti Primary, ya Ngwangu Primary na Nabula Primary. Tunapeana kama kitabu na makalamu. Na mtoto anapata kitabu kama 6 na kalamu hivyo hivyo. Na tunashukuru Mungu maana kama hatujakaa, nani anaweza kutoa kalamu mpe mtoto ya mtu? They have also been able to diversify and now engage in different economic activities. Tunuka, tunapataga mkopo, tunafanya mradi na tunakaa tunashona. Sisi ni watu hata tumeandikisha mbusi tunayo. Sasa saa hii hata tunaenda mbele. Maisha imetubadilikia kwa sababu sisi zamani tulikuwa tulimo. Tulikuwa ni kukamua, kunywa maziwa, kunywa supu, yani kula nyama kwa kifupi. Lakini saa hii tumejua kulima kabisa. Ukitukuta shambani wewe sijua. Tunalima vizuri sana.
According to the women, the biggest threat to tree planting and conservation is charcoal burning. Kuni sana sana unajua siku hizi hatutumii kuni sana kama hapo mbeleni. Anyway kuna wale tu wanatumia kwa sababu unajua uwezo hatuwezi kulingana mtu anunue gas cooker. Tunatumia lakini kile hatutaki ni watu wachome makaa waharibu. Kwa sababu mama akiingia hapa atarokota hizi ndogo ndogo aende afanye nini apike. Lakini watu wa makaa mtu anaweza kuangusha mtu mkubwa kama huyu. Na sasa hiyo itakuwa ni kuharibu. Tunaweza kuwahimiza ya kwamba waache kukata miti. Ni kweli kuna watu wanapenda kuchoma makaa na wanaharibu hii miti. Na hii miti tukiharibu mvua naye haitakuja na hatutaweza kulima tupate chakula. Kuna tofauti kubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana tangu tuanze kupanda miti kwa sababu ukienda ukiingia hata hii forest utakuta kuna siku moja tulikuja tukaotesha miti mingi sana. Na huko tunaotesha miti. Sasa unaanza kuona yani kumebandilika tu. Area zetu zimebandilika sana ni kwa sababu sasa iko na miti. Wakati hapo nyuma kidogo kulikuwa tu ni kirangazi, unaona tu ni jangwa. Lakini saa hii unaona miti mingi. The widows say they get technical advice and support from the Kenya Forest Service. Ametuongoza vile tunaweza kutunza hii mbegu na kuambia ametufundisha vizuri sana na tukafurahia. Hata saa hii mama yoyote hapa anaweza mwaka mbegu na atunze na yote na oteshe miti. They are now calling on other women, especially young widows in Kenya, to form groups and take up conservation. Wengine tunawaita mpaka hapa, si wa kikundi. Kiposa waweze kuona ya kwamba kitu ngumu ni ile ujaanza. Sisi hatungefikiria kama tunaweza kuwa mahali kama hapa. Lakini kwa sasa tunaona ya kwamba tunaendelea vizuri, tunaendelea kufundisha wengine hata kama wako mbali wanaweza anza kitu kidogo, mradi kidogo kutoka kwao. Sana sana wajane wale hawajiunga na vikundi. Tunawaomba wajiunge na vikundi kwa sababu ukiwa mjane ukikaa peke yako saa yote unashindia kulia, unashindia kuona maisha ni ngumu. Lakini ukijiunga na wamama wale wengine tunaendelea vizuri, tunakuwa na afya nzuri. Kila kikundi hapa kinakutana mara moja kwa wiki. Collectively, the groups have 250 widows from Rombo, Mbirikani, Kiyamana, and Kuku areas in Kajiado County. Caroline Tomno, CAS TV.